na kila party leader ameweka sahihi na wamepeleka hiyo maktaba kwa registrar of political parties. Kama mtu anataka kutoka ama anajisikia amefinywa, kila mtu wako na uhuru na demokrasia ya kujiongelesha na kufanya vile roho yake inapenda. Lakini nataka kusema hivi, kuna mambo ambaye baba amesimamia miaka nyingi, miaka 50. Kuna values ambaye baba hawezi kucompromise, awe rais ama sikuwe rais. Kama wewe unataka pesa ya kuongwa ati ulipwe pesa fulani ndio uende usupport baba, ati Ruto amekulipa pesa fulani unataka tumrudishie, baba hana pesa kama hiyo, hana pesa kama hiyo. Jambo la pili, kama unasema ya kwamba ti huko na files cases huko kwa DCI ama kwa ESCC na unataka baba aende afunge hizo mafile, baba hawezi kufunga hizo vitu kwa sababu baba hawezi kusaidia wafisadi. Kama ulikuwa unaiba peke yako huku kula na mtu yoyote, sasa kama unaleta conditions kama hizo kwa Azimio, mlango iko wazi tafadhali. Mlango, hata kama tutabaki na baba peke yake, wacha tubaki na baba peke yake. Na tunajua yeye ndio atatuongoza na atatufikisha Kanaani. Mimi nimeshangaa ya kwamba kuna viongozi ambaye badala ya kuangalia mbele ili tukombewe nchi yetu vile baba anasema, kama Azimio wanaangalia nafsi zao. Mimi nitapata nini? Familia yangu watapata nini? Vitu kama hizo baba hayuko tayari kusikiza. Tumeelewana? Wangapi wanasema wanaunga mimi kwa hiyo mkono? Wewe, mimi nataka kuambia nyinyi ya kwamba baba ametengeneza Azimio ili akomboe nchi ya Kenya kiuchumi. No, mimi tumeshaenda. No, we are not moving back. Thank you for watching. For such skillfully cut videos or mini documentaries, please contact us through the contacts above.